Rais tunakupenda, lakini ubisati imekupenda sana. Sisi kama wananchi, kama tulikuwa tunapenda rais na ubisati imempenda sana, tutafanya nini? Hatuwezi kaa hinchi yenye tunasema ni hinchi yetu ambayo ilipata huru, angali watu wanaosherekea huru ni watu wachache, na wameamua kupomoa hii hinchi kweli kweli. Mtu kama Linturi si mtu ataweza endelea kasi kwa hinchi sila mbaye sinataka kuendelea, na viongozi wanataka wanachari watu wao, hawawezi kupali mtu kama Linturi aendelee kasi. Noti Linturi peke yake, hata Rotichi astahili kutembea akiwa huru. Tafadhali ningesii wa Kenya wote, kama munapenda nchi yenu, musikubali kuongwa ndio muende kupiga kura. Bwana Servanus Osoro, nilikuona chana na Kimani Chungwa mukisema ya kwamba pesa astahili kukuja kwa county. Mungu wetu tusaidie, utuondolee soro, utuletee tauti, tauti atusaidie, kwa sababu Mungu hawezi tuacha mnyonge, hawezi tuacha. Wakenya wale ambao wanasema hapa ni makosa wanauliwa, kama JM Kariuki, Tomboya, imekuja baka sasa ukiongea kitu ya ukweli. Kwa hivyo wenye haki hawana haki Kenya, wenye wako na haki Kenya wanaendelea kula matunda ya Kenya ni wakora. Lakini siku moja tunaamini. Kwa majina ni Thomas Omoni kutoka Gucha, msaliwa wa Misesi. Inachifurahia kusaliwa Misesi, sababu Misesi maana yake ni mahali watu watoka wasuri. Mimi na ruti macho yangu kuangalia serikali ya Kenya yenye ambaye rais wa tano anashughulika hiyo serikali. Rais tunakupenda sana. Rais tunakupenda, lakini ubisati imekupenda sana. Sisi kama wananchi, kama tulikuwa tunapenda rais na ubisati imempenda sana, tutafanya nini? Hiyo swali nimewaambia 47 counties wote waone, sababu hatuwezi kaa hinchi yenye tunasema ni hinchi yetu ambayo ilipata huru, angali watu wanaosherekea huru ni watu wachache, na wameamua kupomoa hii hinchi kweli kweli. Mtu kama Linturi si mtu ataweza endelea kasi kwa hinchi sila mbaye sinataka kuendelea, na viongozi wanataka wanachari watu wao, hawawezi kupali mtu kama Linturi aendelee kasi. Noti Linturi peke yake, hata Rotichi astahili kutembea akiwa huru, kwa sababu alikuwa treasury serikali ya Uhuru. Na Uhuru akalia akiwa rais ya kwamba pesa zimepotea Sakemoleri, Aroli na Itale. Lakini koti yamefika ikasema kwamba hiyo ni makosa. Lakini kwa mwananchi kuna teni. Kwa mwananchi kuna teni. Teni ni hii. Hizi pesa zilitoka treasury kwa sina ya mwananchi ya serikali. Silienda wapi? Kwa sababu Rodiji alikuwa analipwa pesa ya serikali. Kila mwezi alikuwa analipwa kuchunga hizi pesa na kualoketi hizi pesa mahali sinastahili kwenda. The same same, yeye ana makosa. Vile na Linturi chana nilisangaa, speaker wa bunge Wetangula akimusoma ya kwamba Linturi amesurvive impeachment. Wacha tuseme wa Kenya. Wa Kenya tunaelekea wapi?
iende ikawa makosa si ya serikali, makosa itakuwa yetu wa Kenya, kwa sababu tuanza kuongwa ndio tuende kupiga kura. Tafadhali ningesii wa Kenya wote, kama mnapenda nchi yenu, msikubali kuongwa ndio muende kupiga kura. Yule ambaye mnapigia kura kwa sababu mmemuonga, ufisadi ikifika pale inampenda zaidi hata kuliko ile kasi ambayo ulimchagua aenda kukufanyia. Kwa hivyo mimi sipendi Mkenya mpiga kura sababu hao watu wanatembea na pesa kuonga wa Kenya ndio wapate hii viti. Wacha niende kwako kwetu Kisii. Bwana Servanus Osoro, nilikuona chana na Kimani Chungwa mukisema ya kwamba pesa astahili kukuja kwa county. Mimi nauliza mandugu sangu, machirani sangu, masemeji sangu wa South Mugirango constituency, munaona kweli huyu ni mbunge mko naye mwenye ambaye anasema pesa sisikuja kwa county? Sisipokuja kwa county utapata pala pala wapi? Hiyo suru ambayo unatolewa inaenda wapi? Unajua pesa sisipokuja kwa kaunti sinasurura. Sinafanya hawa tunachagua wanaenda nchi zingine. Madaktari wako huko. Wetu wa Kigoma. Kila kitu kinaenda huko. Lakini sikikuja chini, sikikuliwa chini, tunaona mwenye anakula ni ule. Na tunaomba usiku na mchana. Tunajua Mungu wetu hatuwezi kutuacha Kenya. Atakuwa pamoja na sisi, na siku moja ataweka kiongozi mwenye atakuwa anapendwa na watu wazuri kuliko wakora. Na siku hiyo wakora nayo sina wao watasikia ujungu vile tunasikia ujungu. Sauli, hakuna vile utaweza sema ati pesa hakuna Kenya, na vile Linturi anaenda anaokota mchanga, anaenda kuhusia watu wakulima, anapala rais kilimo na anachukua hizo pesa. Na uche mfanye kazi pamoja na huyu mtu. Sasa hata sura ya kufanya kazi na huyu mtu inaonekana ache. Hata inchi zingine hizi ambazo zinatusunguka, majirani wanatuona namna gani? Tukienda huko nje mahali vijana wetu tunaendelea kuweka kwa utumwa, wanatuona kama hao ni Wakenya wale wakora. Hao Kenya wale wakora. Mimi sipendelei hiyo. Mimi Kenya mimi napenda ni hii. Kama uvisati imependa serikali saiti, sisi wananchi tunaenda nyuma kilomita saiti kuangalia kusema hapana. Mungu wetu tusaidie. Utuondolee soro. Utuletee tauti. Tauti atusaidie. Kwa sababu Mungu hawezi tuacha mnyonge. Hawezi tuacha. Nikifanana Kenya na nchi ya South Africa. South Africa ilipata huru ndio nilipata mtoto wa kwanza. Kwa hivyo nilikuwa mkubwa. Ikipata huru, Bwana Nelson Mandela alikuwa na atui ambaye anaitwa Chifu Mukosutu Buteresi inikata freedom. Haukuwa anapenda Mandela, alikuwa anampiga vita, lakini wakati Mandela aliingia uongozi alipenda Mukosutu Buteresi, wakafanya kazi pamoja naye. Lakini Kenya kuanzia mwanzo 1963 Wakenya wale ambaye wanasema hapa ni makosa wanauliwa, kama J.M. Kariuki, Tom Mboya. Imekuja mpaka sasa ukiongea kitu ya ukweli. Kwa hivyo wenye haki hawana haki Kenya, wenye freedom, yani wanyonge hawana haki Kenya. Wenye wako na haki Kenya wanaendelea kula matunda ya Kenya ni wakora. Lakini siku moja tunaamini vile Wakristo wanaamini ya kwamba kuna siku moja watabarikiwa, na sisi kuna siku moja wa Kenya wale wakora, mpende msipende,
mutaingia Gotiaga. Lakini kukufa ni moja. Vile Sulemani alisema, alipewa hekima na Mungu na kila kitu, utajiri akapewa, lakini mwisho wake akamalisha kama mtu ambaye hakuwa na hekima, mtu hakuwa na mali, akakufa kama vile mtu mchinga anakufa.